Bwana dude moja tamu sana, dude moja tali sana. Tulikuwa tunakunywa maji kwanza wadawe. Bwana dude linanikosha mno. Mchaki kwanza vitus. Vitus madudes. Bwana nibonge picha skose. Manake usikae mbali na mafia respect family. Kwa sasa ni kushauri kitu kimoja. Ili kupata picha ambazo tunazipromo, tafuta picha moja wanaita student soldiers. Student soldier ndio ambako utaweza kupata advertise na majina ya picha safi ambazo tunakupa advertise. Hii pamoja na ile ambayo tumeiachia kwenye Bread Dangers. Dude moja la kichina Japani. Mzee baba ni hatari sana. Hata hii pia ni mashine mzee ya kufa mtu. Bwana nikukaribisha katika episode hii hapa, twende sambamba. Yes, ni wiki ya mwisho kabisa kwenda kusikiliza mgurumo wa picha la Detective Gaofei wa Dao. Hatimaye tumepata nafasi tena, ni jambo la kumshukuru Mungu. Sababu ndo hatima ya picha wanaita Gaofei tunakwenda kuitambua. Yes. Lakini usikose picha wanaita student soldier, kwa sababu ni picha ambayo itakuja kukupa mwongozo wa picha zote ambazo kwa sasa tunakwenda kuziploma. Lakini pia usikose picha wanaita fight to death. Pambana mpaka kufa pia ni mashine moja hatari sana ambayo itakupa itakuja kukupa pia mwongozo wa picha ambazo tunakuja kuzitoa. Yes. Hizo ni picha ambazo zinatoka Mafia Respect Family chini ya usimamizi wa Sunil DJ kama kawa. Lakini moja ama fight to death atashuka nayo mwamba na muta Yusko kama Yusko Rava. Ondoa shaka, atakuwa sambamba nawe kila wakati katika kigongo safi anaita fight to death. Hatimaye tuende sambamba, tusonge mbele katika episode safi. Hapa ni dude safi, mashine nguvu wanaita Gaofei Detective, episode 68. Tunaanza pale mtoto wa kike amemweka mtaalam chini. Hadi mtaalam kwanza anauliza kunani? Anasema na mengi ya kuweza kuzungumza na wewe, hupashe kuweza kuwa na wasiwasi. Kuhusu kuhusu jambo gani? Usiogope, kama kuna tatizo lolote unaweza ukaniambia, tukazungumza vizuri, maisha mengine yakaendelea. Binti anasema kwamba jambo hili kwa kweli sidhani kama utaweza kuamini. Jambo gani? Je, utaniamini kweli? Na tachakaweza kukueleza, maana kiupande fulani hakiko sawa kwa upande wako, sababu nina majukumu mazito sana ambayo yameniandama mimi kama mama. Kumbe binti anamuita Shenbin ni mama. Anasema nafahamu kama wewe ni mama, koo kuna kipi ambacho kinakusumbua? Kwa flee kabisa. Anasema nashukuru sana. Shishi, nashukuru. Basi kama ni hivyo hakuna shida. Alimpa moyo tu, asio na wasiwasi, yeye ni mama. Kwa nini yeye ni mama? Mimi sifahamu bado. Naomba nitulie kwa makini. Najua kuna jambo ambalo labda linaweza kukuumiza kuhusu familia yako. Asema subiri, wakati sahihi ukifika nitakueleza kitu ambacho kitakuwa kiko wazi kabisa. Jamani, leo sipaswi kuweza kufahamu kabisa, ni jambo la siri mno. Si ndio? Jambo la siri sana. Binti anasema ni jambo la yeye, mtaalamu anawaza, anasema kwamba ni jambo la siri. Mtoto hakika hataki kuongea, nibaki kunywa pombe tu, anajilaumu mwenyewe tu. Ni jambo gani? Binti anajihisi kulia muda mwingine, unajua. Alimwita Shangfei. Baba yako hafahamu chochote kuhusu wewe, lakini yeye alikuwa anaongea moyoni, hafahamu chochote kuhusu wewe. Shangfei ana mtoto binti, yani gao, yani mtoto anamuita, yani binti anamuita Shengbin, ana mtoto anamuita Shangfei. Shangfei Gaofei. Hapa naomba nitulie kwa makini. Naona ni mtoto wa mtaalamu chifu wa Gaofei ama vipi? Lakini kuna message ambayo aliipokea mtaalamu siku moja. Shengbin alisema, Shengbin, najua unanificha, lakini mimi nishafahamu mwongozo ambao nataka kuweza kuniambia. Yaani moyoni mwake tu, kila mtu anasema moyoni mwake akiwa anakunywa pombe namna hii. Mtaalamu anasema ameshafahamu. Lakini binti anashindwa kuweza kumweleza mtaalamu kuhusu historia ya mtoto anamuita Shangfei.
你要真说怎么保养吧，那就是往上贴块膏药，生蚝啊！我说咱们怎么一点头绪心都没有？那感觉特刺激吧？哎，我看谁还在敢说你一毛不拔？哎，这儿卖镜子，我给小白买个镜子，让他看看现在自己有多帅。不是，来，快看看自己。 你说谁是流氓的？你不是认识字吗？我跟他们说，小班，你们关系几度？跟他们，你帮一下，哥们。自己都。他突然发个过去，他突然看了，他说：“你看，谁看过来？喂，你叫，你叫，你叫，哥，你叫，哎，叫巴拉，叫哥，叫阿托托。”可罗菲托，我们不发言，不听了。好吧，可能你们是听了。昨天呢，还有半段比利瓜，哎，没你这边，我哈没。你什么？ 我的母亲说，阿基塔马基，我多可能开始去吗？怎么讲？你不 kuweza kufuatilia kwa makini imekuwa ni ngumu sana, lakini lengo la zumuni ni kuweza kujua Shengbing. Tunampataje Shengbing? Maana tukimpata Shengbing ndiko ambako tunaweza kumpata Gofea. Sema ni sahihi kabisa. Hilo ndo wazo ambalo nadhani natakiwa liweze kufanywa kazi kwa wakati huu. Tena ni kwa haraka mno. Omae wasafini. Kumbukeni huyu ndo pekee ambaye atakao kuweza kufuatilia kwa makini. Asema ndio mheshimiwa. Ni kwenda kumfuatilia Shengbing. Sasa amerudi huko ofisini. Sawala. Mbarona. Nini kimetokea? Ya ficha ya choro choro hapo na bidii aache tu. Gavaga ngala vipi wewe? Hapana sio mimi, yani sijaandika mwenyewe. Kilio changamoto ya kazi. Walimcheka kama pumbavu askari mzima. Yaani kwa nyinyi mmefurahi kabisa mimi nilivyofanywa hivi? Kaka. Umeona nini nguo yake imechanwa. Alafu sijui aliingia kama Bamedi huko amekutana ba Bamedi. Itakuwa aliingia kama Bamedi. Na wasiwasi naye. Hem tuangalie wapi tuliweza kufika. Tulifika katika maeneo haya hapa. Hapa ndiko ambako likatokea hili tukio. Basi ndiko ambako tukio liweza kutokea katika maeneo ambayo binti alijaribu kuweza kumwelekeza Gofei. Gofei kaanza kuweza kuwapa vizuri kabisa ramani askari ama atakuwa kuweza kufuatilia mission hizi kwa umakini. Mission maalum za uhalifu kwa mtaani zinazoendelea. Mbuka ni mwamba wa kazi detective, mnyama wa unyamani Gofei. Ni nyakati fulani za usiku, kuna mtu anaonekana anaingia katika haya mazingira. Ananyata namna hii. Ni mnyato, ana kitu anataka kuweza kuiba. Huyu binti kumbuka ni yule binti ambaye alikuwa anafanya kazi ya alipokea ujumbe kutoka mzee mzima anamuita Akutaka, anamuita Akutamaki. Akitamaki sukano mnyama. Sasa nakuja mpaka katika mazingira taroko namna hii. Yes, vile vitabu vya kichina ambavyo viko katika maeneo, na maana hii ni ofisi ya mchina. Sijui ni ofisi ya nani inakwenda kupigwa picha namna hii. Anaikuja tujaona sura yake vizuri. Binti akandae. Magafa ripoti mheshimiwa. Nini? Unachalia amekuja kuleta ripoti. Binti ameandaa pipe atakayejitokeza aweze kudili naye. Sawa, hakuna shida. Fanya hivyo inabidi hizo taarifa zipate Shengbing haraka sana. Haya, kuna noma. Huyu ni yule mzee ambaye kwa kweli hatujafanikiwa kuweza kuona sura yake, lile bwana linavaa limaski la hatari. Kumbe haya ndo mazingira yake. Basi binti alirudi tena akaendelea kufanya prosesi zake za kupiga picha. Ujumbe ulimfikia mtoto wa kike anamuita Shengbing. Shengbing anapelekeshwa kinyama na yule mzee mwenye limaski ambaye hatujamfahamu nani anaitwa. Anapelekeshwa mbaya. Ameitwa huko.
Naambia wakati anakwenda namna hii Shengbin, kuna mtu pia amevaa mask na mimi anafuatilia kwa nyuma liswala. Mazungumzo yanaendelea, yanaendelea kukagua na kusikiliza kile ambacho kinaendelea. Solo kicheki ni yule mtoto wa kike ambaye anafanya kazi kwa mzee mzima anamuita Akitamaki, ambaye aliweza kuiba baadhi ya asili ambazo kutoka kwa huyu bwana mask ambaye hatujamfahamu nani. Asema jukumu ni kuhakikisha kwamba unapata hiyo funguo haraka sana kutoka kwa huyo mtu. Azamu mheshimiwa, unazidi kuweza kunipelekesha. Endapo nimekwambia nitafanya kazi yangu kwa umakini vile ambavyo itahitajika. Shengbin kashirika na hiyo. Aliondoka kwa zalau binti. Alikuwa binti, kuna udhaifu mkubwa sana upo kwake. Bado mambo yanaendelea chini ya kapeti namna hii. Kupitia kwa yule binti ambaye anasemekana anafanya kazi ama alipokea ujumbe kutoka kwa Akitamaki. Ile bwana likazama ndani namna hiyo. Yes. Washa taa. Ile bwana maski hilo. Kitu moja ambalo hatujalifahamu kiukweli. Hatimaye leo tunafanikiwa kuweza kuona sura yake. Huyu ni bwana mkubwa, wanamuita bwana Maulus au Maulas, unaweza kumuita hivyo pia. Ni mtu mmoja tali sana. Yes, yeye yupo katika process zake za msingi kuweza kupata pia funguo. Maana yake kwamba anahitaji funguo. Wewe tulia kwa makini. Picha bado ina siri nzito japokuwa tumpo katika episode za mwisho. Basi tunarudi. Hakuna shida. Nirudi mara ghafla mwanangu nagongwa. Gafe yuko hapa, mheshimiwa, kapanda juu ya kiti. Asimama vizuri, tana mwogopa Gafe kinyama. Captain Gafe. Takuwa na lalala tu kazini namna hii bila kujua nini ambacho nitakuwa kuweza kufanya kwa wakati huu, si ndio? Captain Gafe, kaa kwanza tuweze kuzungumza kwa amani, tupate hata gawa kidogo. Gafe, niambie, shida gani imeweza kuleta kwa haraka namna hii? Maana wewe ndio kiongozi mkubwa sana ambaye kwa uko hapa tunakusikiliza. Vipi, kaa kwanza bana, acha kuogopa. Sawa. Hakuna shida. Usijali, nitakaa tu wakati wote. Niambie, kuna uhalifu ambao unaendelea mtaani, umepata taarifa gani? Maana kuna maadui wengi sana ambao nimesikia kwamba wanazidi kupeleleza siri za jeshi. Maadui yasema yeye. Ufahamu chochote? Mimi ufahamu kitu mpuzi nita akamtishia. Sawa, nitafuatilia mimi mwenyewe. Subiri. Sio kwa haraka namna hiyo, kumbuka unatakiwa kuweza kuangalia wanajeshi wako wanafanyaje kazi, sawa? Kodera. Kapteni. Sio kirahisi namna hiyo, yani siko kwamba eti siko makini, yani maana yake siko makini na askari wangu. Azima sawa. Sasa kwa nini hadi sasa hivi hujapata kitu aina yote? Chukua askari wako, upige mission ya kuweza kukagua. Fuatilia kazi yako. Inatakiwa kuendeshwa vipi? Una maana umshikie mheshimiwa anachosema sio? Chukua askari wako, yani tuma hata askari wako waweze kufuatilia, sio na kaka kizembe au nimpige risasi mwache. Hakuna haja kumpiga, sawa? Nachokwambia kimoja tu. Unatakiwa uweze kujua majukumu yako ya kazi, sio unalalala tu ofisini. Haitengenezi picha nzuri pindi ambako kiongozi mkubwa wako atakapoweza kuja kukuta. Ndio mheshimiwa. Nimekuelewa vizuri tu, nimekuelewa. Kumbavu. Haya, mheshimiwa amekuja. Hakuna shida. Kuna kabinti kamoja kapo katika mazingira. Shalom. Nini shida? Kwa nini umekuja? Shalom anasema nimekuja hapa kwa ripoti maalum. Nataka niweze kuletea ripoti ambazo natakiwa ziweze kupeleka, yani uziweze kuzifanyia kazi haraka sana. Yameleta ripoti ambazo natakiwa zifanyiwe kazi haraka sana. Hawa ni maspai.
Ukisikia maspai, manake ni wale wa komunisti wanaofanya kazi kwa siri mno. Shosha. Sharonga ameweza kuleta ripoti kwa huyu binti. Endapo utakapopata majibu utakuja unipe. Asema vipi kuhusu kiongozi? Naye amesemaje kuhusu hili? Haa. Asema hakuna shida. Wewe sasa fuatilia ili jambo kwanza. Inaonekana upelelezi wa majeshi yani uko hali juu sana, yani una kasi mno. Basi hakuna shida, nabidi tuweze kuwa makini. Sawa, dada watatu. Endapo utakapopata hii taarifa utakuja uniletee. Inamaanisha itachukua siku moja kuweza kufanya hii kazi. Maana sio kileo leo tu. Itachukua siku moja kuweza kufanya hii kazi. Bwana mkubwa Gaofei alimchokoza yule bwana aweze kufanya kazi kwa umakini ili ahakikishe kwamba anafuatilia uhalifu ambao unaendelea. Na uhalifu ambao unaendelea, mmoja wapo ni kumkamata mzee mzima na mwita Akitamaki. Ndio mtu ambaye anahitajika wa kwanza, Akitamaki. Sasa bango liliwekwa mtaani. Lakini huku Shengbinga anakuja katika maeneo. Yule bwana maski wanamuita Mau Rasi. Vipi? Umepata chochote kutoka Gaofei? Au bado unaendelea kumficha Gaofei ili asiweze kukusaidia? Asema kusema ukweli, siwezi kumweleza chochote Gaofei kuhusu swala hili ambalo lipo kwa upande wangu. Nitapambana nalo. Bwana Maulasi au Maulusi anaweza kumuita hivyo pia. Ana kipi hasa ambacho anajivunia kwa mtoto wa kike? Kwa nini anamnyanyasa, anampelekesha namna hii? Anamfanyisha kazi ambayo anahitaji yeye. Yes. Bado kuna siri nzito sana. Bwana! Mashine safi kabisa hapo naita Gaofei katika episode ya 68 69 hii hapa. Twende sambamba baba. Moto ni mzito, moto ni hule hule. Midagas. Noma sana, asante, karibu. Yapa. Yeah,